ni kahaba sugu asiyeona haya ya uchi wake. Mwanamke anayeacha kifua chake kuonekana wazi ni kahaba ngangari asiyeona haya ya uchi wake. Ukiwa unatembea na mwanamke kama huyo, wewe ni chizi fresh, yani chizi wa jana, ulishikwa na wazimu jana. Na wewe ni mwanaume, hauna akili hata tone moja. Awe ni mwanamke msomi, awe ni mwanamke asiyesoma, kila mmoja anaheshimu na ufunika uchi wake. Akianza kuvaa nguo kama hizo, ujue hauna mke. Mtoto asiyepanga maneno ya kumwambia babake, anatupa maneno yote tu, huyo sio mtoto. Keshoye atakufa, atakufa kabla ya babake. Hata wana wa kiroho, chunga sana yale maneno naambia babako wa kiroho. Hakuna authority over you. Kwa hivyo umejua, mwanamke sio vile unavyofikiria. Ndugu yangu, hizo nywele si zao. Mwambie azitoe uone. Mwambie azing'oe uone. Wacha mvua inyeshe uone vile anakuwa hapa. Akifunga macho unafikiria anakuangalia, akifungua macho unasema shetani ashindwe. Mwanangu, furahia uzuri wa mumeo na uzuri wa mke wako. Hapo ndio kuna uzuri peke yake. Ukiona Ezekiel anavaa hizi nguo leo, kesho umemwona na jeans, kesho kutwa umemwona na kofia, ni mchungaji mkora kigeugeu. Narudia, ukimwona Ezekiel na hizi, kesho umemwona na jeans na t-shirt, umemwona na cap na kuna miwani na amedunga hapa, lover boy, mkora, jambazi, mwizi wa kuiba sadaka. Hana mwito, anafanya biashara. Kaaba aoni haya na mavazi yake ya ukaaba, kwa nini tuone haya na mavazi yetu ya utumishi? Amen. Ukiona mke wako anafurahi wakati pesa ziko, wakati hakuna pesa hana furaha, ndugu yangu, haukuoa. Ni kupe, kupe, kupe. Mwanamke anayeacha paja lake kuonekana ni kahaba sugu asiyeona haya ya uchi wake. Mwanamke anayeacha kifua chake kuonekana wazi ni kahaba ngangari asiyeona haya na uchi wake. Ukiwa unatembea na mwanamke kama huyo, wewe ni chizi fresh, yani chizi wa jana, ulishikwa na wazimu jana. Na wewe ni mwanaume, hauna akili hata tone moja. Awe ni mwanamke msomi, awe ni mwanamke asiyesoma, kila mmoja anaheshimu na ufunika uchi wake. Akianza kuvaa nguo kama hizo, ujue hauna mke. Mtoto asiyepanga maneno ya kumwambia babake, anatupa maneno yote tu, huyo sio mtoto. Keshoye atakufa, atakufa kabla ya babake. Hata wana wa kiroho, chunga sana yale maneno naambia babako wa kiroho. Hakuna authority over you. Kwa hivyo umejua, mwanamke sio vile unavyofikiria. Ndugu yangu, hizo nywele si zao. Mwambie azitoe uone. Mwambie azing'oe uone.
wacha mvua inyeshe uone vile anakuwa hapa. Akifunga macho unafikiria anakuangalia, akifungua macho unasema shetani ashindwe. Mwanangu, furahia uzuri wa mumeo na uzuri wa mke wako. Hapo ndio kuna uzuri peke yake. Ukiona Ezekiel anavaa hizi nguo leo, kesho umemwona na jeans, kesho kutwa umemwona na kofia ya mchungaji mkora kigeugeu. Marudia, ukimwona Ezekiel na hizi, kesho umemwona na jeans na t-shirt, umemwona na cape na kuna miwani na amedunga hapa, lover boy, mkora, jambazi, mwizi wa kuiba sadaka. Hana mwito, anafanya biashara. Kaaba aoni haya na mavazi yake ya ukaaba, kwa nini tuone haya na mavazi yetu ya utumishi? Amen. Ukiona mke wako anafurahi wakati pesa ziko, wakati hakuna pesa hana furaha, ndugu yangu, haukuoa. Ni kupe, kupe, kupe. Kigeugeu. Anaheshimu na ufunika uchi wake. Akianza kuvaa nguo kama hizo, ujue hauna mke. Mtoto asiyepanga maneno ya kumwambia babake, anatupa maneno yote tu, huyo sio mtoto. Kesho atakufa, atakufa kabla ya babake. Hata wana wa kiroho, chunga sana yale maneno naambia babako wa kiroho. Hakuna authority over you. Kwa hivyo umejua, mwanamke sio vile unavyofikiria. Ndugu yangu, hizo nywele si zao. Mwambie azitoe uone, mwambie azing'oe uone. Wacha mvua inyeshe uone vile anakuwa hapa. Akifunga macho unafikiria anakuangalia, akifungua macho unasema shetani ashindwe.